lifestyle mujye bareke kubasaganya nze wa Emmanuel nzobira muri bulungi nyo Rose Construction kusonga zewe kuzimba zilo msambula na mnuna chana mnyansa hafu mchenda mutano maadi mtevini salina sifu wama kudipende buni za Afrika ndo lima tuyunga kubu unako ula wiki netufenitu nitini miyamu kwa aha kakati maadi onu mchana kuyaga ni nyo zalina tiyari I love her so much yes nesi mbya la peri ya omita Zari Hassan ya daya maa Zari Hassan yaga zina kwa life yaga ta kubingamo bichi nyo tetuwa kwa denyo makuru Nacha yuka na kuchigambe echi, echa tanku dama tuku internet. Ya zezi na abuzaba antu, mureta Bobi Wine, kuruoku wa mkoye Museveni, owa mureta Bobi Wine because he has the credentials. Obose kia. Mbuzi ya chibuzo chaki, atate kete credentials. Ya buzi zanti, Bobi Wine mureta wala kusobozi, owa mbutu surida uroku wa mkoye ni. Museveni. Mina chikubuza. Mwileta pupuwe ni kubanga ina credentials. Nye wa mwileta. Mwawe pupuwe? Seventy, I'm just independent. Okay, katunyo nyo. Mwileta wa vila vila. Ina wa vila kwa mwileta. Nangi wa inzo kunyikia na ye. Tugende mbasu. Nangi wa inzo kunyikia na ye. Mwileta number of people. Mwileta mfuzi za wisa uchituka. Nga change yo neze. Mwileta. Mwileta ya sikaka dafita mtuka kutake ya kulembeze mwilipia. Nye ya kulembeze. Kwa demi nobe ya serious. Chichi uzika chichia. So Watch the game. Never really so cautious. I miss the general Fuka on the field marshal for Tari Sisi. I never knew you were fooling. Ah, yeah, what you get up to But people were calling you Sinimo Barak. There can be most of a Fuki that you turn a Jaraga. You have to take us somewhere. So, never in Uganda. I'm going to confess the government to Jan Vako. You know, Simbo Katumba Mano Bani. I will draw me up on Tonya de Nog. Nog. Mwana mwana sentenza lingwa kwa Museveni. Chimwe mushimanyi bulungi. Eh baji. Just ya wado for some time. Esoke nda. Bako yemula bako mulabi. Emyaka ya fugira 3.5. Bune bune ko ndaina wakoseleza. Mwali mukaka ngomakira banyakana. Batu kokole kubere genda. Yaita uwo. Sicho ni paka ni bajigira. Bibai bageza bagazi ya no za bypass egina ruddawa. Ina yiti ya protio. Bakola express highway ina yakoseza. Alama soro kwa yaleta atoko yeke tekekede ukuteka mbuzibu. Temiaka jafugida sato mweji. Mweta. Mwendela cha mkoseza kwa muna yunga. Alama mwendela cha afunye. Chiteke ya. So katimbele liwo. Fukucha wenda Bobi Wine. Gumbe chichi ya liyayo kiti. Ani Bobi Wine? Ichimu waga za abandu. Sichimba. Agamba chimu tutuwa dongo. Kati hivyo fuzi ndo vyevyo. Wadata yu msebe na teyo ya laja ina program za lizili listenable. 10 points. Ya. Nika yecha mwiyama soja liya kafuge miaka mitono. Obote liya kezi na kumomu party tu. Okay. Suma tuwa solo kuliza. Nika cha mbija Bobi Wine. Chita kakunye bichibi ya yogede. Kasaba kaa mwene. Soko George ye chiriwo. Tunalavire yu. Tunawezo kuchinata. Kati embele ni mu Uganda. Neo nga mwato soko kukia poeti. Kwa change tedi wo. Zari poeti ya netufu. Zari ta chitufu. Embele ni wo. Wakuza tuwa soko kukia poeti si mu Uganda. Maibuza talimu. Bobi Wine. Yes, sisa kwa toko shiachi useni chanjo. Ni ya Bobi ngeli wani nda ya Bobi Wine. Eh ya Bobi ndele bade jute. Chitege. Bade streaming alive kusa. And zenga za go ebyo kufuzi. Ni ato omboza ani kunonda bade ra change. They voted for Bobi Wine because they na potential. E chusa. Ebyo kufuzi sele byo musiba chigamba. Tewa bichi byo yogera. Byo kufuzi ba time la kan money. Omu musajja wange Bobi Wine ano ekisera kya ekisera kya kine kitufu. Ekiche. Population ye singe yuri mi rwa yogera. Mugisha mu nda si yagamba chusa. Yagama difere tufuna kunamba azezo Bobi Zalina. Kuchusa government yenu. Zombu za luwaji. Nagama zombu ziba kende Bobi ulio. Ahino wangiza inabuli chimu. Neita ina pulani mpi. Bagina muku baka lune ya genda kusia. Ani kati. Obuzi uche gami enji katuna ya sawa nikuwa ya gala. Ina population yeri uo. Okay. Ani kati. Mbili mtuwa gama hati muna siku. Ni obo yoke yote yobufuzi. Ani kwa kwa gala. Nisho mkisha mtu ndo kuna siku. Mkisha mtu wa kikiti hao. Awe gati teko mafuni pulani bi. Kato gati uke mkano no. Zari Hassan. Aba tuwa tude Zari Hassan. Kumukutu. Nima mbuza kwani. Mbuza kulesho. Zibobu enza enda kule mbele kwanga. Jama zwa sigele agena mpolitiks. Maadika sigele yu mpolitiks. Na ye. Nze saga la abantu. Na draba na Uganda. Abali mu Uganda. Okay. Nchida mu abali mchi. Mu Uganda. Na wasubi okudo kubira mu Uganda. Nachia kuta. Sagala politics sa kolechi akuwabye oba ku driving akutwale mukube ki ofende ku mulamu ekyamu Zari Hassan naba abantu abalalanga bayisima
Adaisi menako ni bloga aliko. Bapenge penge. Teri bloga wa maji kusika isi bakuoge ya Museveni. Atoli wana ze mutia. Bapenge penge. Na haba nala. Nti tuleme. Uwe kusuru kwa na Facebook page yu. Yes. Kusuru kwa na Facebook account yu. Uwa chunguna kusuru kwa isi. Tuzi nazi na following yu. No kala kata no yoke la bili. No yoke la bili. Na ya njagala kuwa enja uleli kubana abantu. Zali isima na haba nala. Nti. Basi ngeze kiri changi kizembuiti liyato ni liyuga muliti. Basi lukukwa ni wakulachi. Nima itamu? Jisi masigara, itamu isi, penge penge asigara jari. Zari akulachi. Na ke South Africa. Mbwa chitekepe. Ngeza kukulambi kama tuti, binebi tutubie gendeleze. Boba ya baina newe out. Osolo kube ila wano, no yokele bigamu, nofu mabobi waini, nofu mabuseveni, nofu mabesi, juba mbao. Ense solo kiri nchi liyato ni liyufule ni wakulachi. Ngapai loti akutemu atengu mbila ya alikulachi. Ya alikute. Kakati nga alikute kwa watu okulachi. Okolokota. Kakati mitu ino tubelewe gendiza. Wobo ino mtu kwa kila. Kwa wafina tu ina ideologies zaachi. Zenja ulo. Nizo kuba nino mtu kwa mpagina mada ina kwa nangu ina kwa okulachi. I'm to ask my question. Kwa kila. Zari Hasani abamu vuma. Kuba mamurumi pepo wa ya mwata kize uvi nyo. Luache yembeda wili. Luache watu watepa wiba freedom kukulachi wangala. Omkazon. Okuze chibuzo nti, is Bobi Wine having the credibility to genda? Yaziza musango chi? Si musango. Na ye? Si muna Uganda? Muna Uganda, of course. Muna Uganda, aine demo kula chi? Okuze. Okuze chayagala. Then, na watuwa mu, ngawe gami iti ulio mu, kuzi sa platform joina mburundi wayo. Mtuja gendo wafu mezali, ulokuwa ya gende kwani, Bobi Wine. So gane write yo, aine write yo kula chi. Mungu, muna Uganda. Wewe ni ngara politician. Okay. The fact that you kwa atakalo kunogera nokola chi. No, no. Uzo kwa tweta politics city ugendo kubera ruwa kugenda kwa simba. The fact that you kwa atakalo ugendo kola chi. Seza ntuba musako zaji. Nti ugenda noyogere ekigambo ekigendo kubanga enchi ugenda chejjusa. Oba enchi akigenda kuletera okufeelinga nga sicho wali ogedde. Obo kuulira nti akata tena kola nsobi. Nti politics bo muzanja. Bwana abantu bawanga ndi politics. Tavuma. Tawe mula, wawane nyanenya mbutufu, nyanenya mchipe chitufu, nga, ne wawali kuposition, ne wawali government, tetu kama ati, enare mtejude mbantu kwa wivoka. Okay, ita mna waduoji? Mbumo mtu kama, ene mbutufu uwe inare yu, ina wakila President Museveni. Ne tasa samaza, tasa mokanaji, na bigambo, teye wana, takolaji, kwa nga aina, ingerija kwa tamwe vitu yufuzi mbukana chi. Mbukana soko vya kulugani. Kati kwa ma, unangeza nga asimaya unabata sa mbukana kipi hapo hijena. Kakati, Zari Hasani ya mba gambi, ndi alebe kayagara gena kupeno lo ya Museve. Sima jina ye. Uya soro, Zari Hasani nuwa Zari kwe, kaniko kani shi convert, even a single mwamizi. Ahali, fofiga nigu ya converting. Kati, ashibaga nigu ya convert. Tewali. Chikucha minati wa sebo, wibarikona ye, obuswe ina ni ba brothers hivyo angi ni ba sisters hivyo power. Kuhuza ndi ya kande niti mtufu kuli muna Uganda. Yee. Chii totally. Chii totally wrong. Yes. Ina singa ndi mtufu ya dani opposite. Uwe chitegele. Nika sima kumako simba kwa weba. Chitegele zari uwa section ya kiza mchi. Ane ya vila mtufu mdooza hii. That's why ndi mtufu mtufu mani wakula vishi. Na yesi wanenya. Awa mbaana batu. Population ya singa bacha iwana batu mbine bintu. Okay. Nenge chikucha vyo nda. Umukwe mbele chika kuyo ufuzi kwa ndi historical man. Chenji wewe na jate tetevu zania ayogira vili unji. Fefe bawe bini kwa kumundu. Uwochi tegeza. Okay. So mungisha mtu aloga wafinye babuenda ina plani B. Mungisha mtu wabayi ugira hatia. Aloko chini niti Bush uwa member. WhatsApp group 1986. Yuchi ya sakuna muku wa mula Uganda mkalu. Okay. Ya ni mkana mchi musawa ni mbega ataka jerulwe. So wakasana ya takuwa WhatsApp group ya chenamu mkaga. Aliyo. Bobi Wine. Eee. Kwa sababu kwa WhatsApp kubu shirana mu mukage. Awede. Eee. Kwa wadu kwa batwa. Ngale gatake nika. Ile wadu kwa batwa kwa kujira ba. Yo group ya baji kwa. Obochi tegeera. So chikucha byonna sali ayo gera. Madagascar ni bazo didaga ya COVID. Emvuka afuga radio DJ nga waba. Daga ya COVID yabaza ile Madagascar report. Simanyi. Na yo mvuka afuga radio Rina. Ye yali radio DJ. Radio DJ nga bashirubani. Na afuga president. So Bobi Wine takisa political history yo bachi. Ni musubi ni watu yajia. Okay. Sira si wufuka ni wapote mwebe bisira. Ni hei yajia. Yafuna akaluka, muna agaba mtu. Ibi yekele wa, ibi yekele wa yekele wa vinji. Ni mtu yekele wa ni musubi ni alijindi. Bami kataka kwa uwekasi. Up to now sajia bami kataka wana bamutia. Kasi kwa watu ya genzo fani inga cha musubi. Okay. Uwe chitekia. So, fefe ye bawa katonda.
sibi chibi yoyogea. So Bobi Wine is what I believe in, sibi gambo bi. Ndiyaliko mkono kwa Katonda. Okay. Ye, wawo wafuka president. Simu kwa ya kangana. Wawo wafuka president. Zensini sekubati kwa mbo. Wawo wafuka president wa Uganda. Wawo wafuka president wa Uganda. Yes, wawo. Sibi ya yogea. Bana, kwa mbo. Ndiyo sibi uli nisa. Chine chikopo cho kuba. No. Ndiyo wawo yogea. Ndiyo sibi ya singo lateko. Ya. Kwa sibi ya yogea wali. No, sibi kujira. So. Zé balai ganemas. Hadi ema mpuzi. Ngaredi olikusipia. Ema mpuzi. Ndio sisi yomu wake. Tumwe. No. Ema mpuzi. Ndio. Bobo ni sisi. Bobo ndama jaina. Simba yokumsi. Ngamwe ayogera mukono kwa Katonda. Simba nyinzi. Eh? Ndio simanyi. Kwa abakulembeze kuna abakunda kujiko speech je bayo gani nokusoja yewe nokugweruti. Mm. Binyoga yekuna kuti boy ni yoga ikamya sikiliza abantu. Simanyi. Niyo ndambe yevaru. Zera kwa do mukisa kuba chikuta. Sikumba mukisa. Eh. So umukisa akuna jja. Sije ngiyegendereza. Kuchia msobe kwa Xbox Pass ni sasa jina langu mmoja hapo. Bali mtemi. Oh kumbe na BPH kopo. Bali mbele mlozi.